nyamaza, rais aongee. Arma Ruto, tusonge nyuma. Wewe songa nyuma, songa nyuma. Arma Ruto, tuko sawa. Eh, songa. Yeah. Thank you very much. Mimi naitwa William Jao, bunge la mwananchi president. Jakaranda tena Kenya nzima. Yes. Sasa tumepata bad news eh? Ni emergency, lazima tuongee. Murkomen ni CS wa? Transport. Oh, si CS wa ugali, ni transport. Sawa, Murkomen tumeona nalala kwa kazi. We Murkomen, umekuja Nairobi kunyanyasa wananchi wa chini. Murkomen sahi wameban forward travelers, forward sacco isifanye kazi, na hiyo forward ndo ilikuwa inabeba watu kutoka kwa yani penye wale wananchi wanaishi, yani wananchi wa chini kwa ghetto, hizo maslums wanawapeleka town kufanya mdhurua wale ambao wanabeba yani wale ambao wanafanya kazi ya chini kabisa. Na forward hata kama uko na 10 bob unafika town, forward uko na 20 bob hata kama unatoka wapi unafika town. Na forward ndio inakimbia kwa hizi routes za Nairobi, routes mingi sana. Saa hii hakuna mwenye anaweza toka Old Soaps Thika Road mpaka Kayole. Kwa nini? Ni forward peke yake ndio ilikuwa inabeba watu kutoka Old Soaps mpaka Kayole mpaka Umoja. Sasa hakuna kama uko Old Soaps leo ni kama utalala Thika Road. Sasa Murkomen, mimi nakwambia beba mattress na blanketi upeleke watu Thika Road walale. Kwa sababu hakuna forward ya kubeba watu kutoka Thika Road mpaka Kayole na Umoja. Hata mswada wamekuja. Sasa namwambia Murkomen, wewe kazi yako ni kukimbia na ndege na unaiba pesa. Hii mambo ya forward achana nayo. Usiguze. Kuanzia kesho mkubwa wa forward, mimi ni bunge la mwananchi president Kenya nzima, mkubwa wa forward. Kama unanisikiza au watu wa media watakutumia video ama uangalie kwa TikTok. Hakuna metro ile. Hebu tupigie simu. Kesho tuko maandamano. Mbaya sana. Manyanja Road. Tuko maandamano. Kangundo Road. Kangundo Road. Savana Road. Savana Road. Na Outer Ring Road kabisa. Na Jogo Road. Sasa mkubwa wa forward, we kuja hapa asubuhi. Kuja hapa Jakaranda. Twendeni maandamano. Hakuna vile Murkomen anaweza ban forward. Na hiyo forward ndio inasaidia kila mtu. Sasa we unadhani unanyanyasa wa Kikuyu. Na sisi Wajaluo forward mingi ni za Wajaluo kabisa. So forward mingi ni za Wajaluo. Engineer. Hata kama ni forward makondakta ndio Wakikuyu na drivers. Lakini hizo forward mingi ni za Wajaluo. Sasa wewe unadhani unanyanyasa Wakikuyu sababu umekosana na Gachagua. Lakini Gachagua mimi nakwambia wewe ni former deputy president. Wewe ndio ulikuwa unaongea ovyo ovyo. Hiyo ndo maana saa hii Wakikuyu wananyanyaswa kila mahali. Naongei. Murkomen akaenda akabomoa inaitwaje? Hii soko iko hapa. Chiroman kani lungo na. Gikomba. Eh, wakaenda wakabomoa Gikomba. Bado ni Kikuyu. Sasa wewe Murkomen, achana na Wakikuyu. Kabisa. Bila Wakikuyu Wajaluo hawezi kula. Hatutakula. Yes. Kuna Mjaluo anatoka huyo huko Siaka Baba anakuja anachukua manguo pale, hizo kamera anapeleka Siaka Baba anaenda auze alipe mtoto wake school fee. Lakini saa hii umeanza kunyanyasa watu wa Nairobi. Hiyo sasa si Wakikuyu. Ukinyanyasa watu wa Nairobi si Kikuyu. Hiyo sasa unanyanyasa kabila yote. Wakale tunajua nyinyi hamkuji town. Kitu cha kwanza nyinyi hamkuji town sababu mnaogopa. Nyinyi wale ambao wamefanya class 8 ndio wanakuja town. Wale wa form 4 na university hawakuji town. Kwa sababu hapa Nairobi ni ngumu, ukitoka Ushago kama uliacha class 1. Kanyaga tu Nairobi hivi wewe umemaliza shule. Utakuwa umegraduate. Wewe uko na degree. Hiyo ndo maana wale ambao wanajifanya wamefanya degree huko Ushago, hizo mashule kama Maseno siji wapi, ukikuja hapa Nairobi wewe unakaa huko nyuma kwa yule ambao alifanya class 1 huko Ushago na alikutangulia Nairobi. Sasa wewe Murkomen,
tafadhali achana na forward, ianze kazi. Hii siyo maneno ya kurudia. Na tubembelezi. Atubembelezi mtu. Kesho ni mandamano. Kama kazi imekushinda WCS of transport, kazi yako ni kuzunguka na ndege. Ukibeba pesa na gunia kwa hiyo ndege. Mimi tafadhali Murkomen, mimi na kuongelesha. Kama president wa bunge la mwananchi, achana mambo ya forward. Kesho, forward travelers ianze kazi kesho asubuhi. Kutoka kwa Yole mpaka CBD. Kutoka Madare mpaka CBD. Hatutaki kujua mambo mengi. Sisi hizo kesi zenu hatutaki kujua. Achana forward, hizo malizeni kwa ofisi yenu. Asanteni sana wanabunge.